Uwanja wa ndege wa kimataifa Kigali, tuko pamoja na shabiki mkereketo kabisa kutoka Dar es Salaam, amekuja kuishangilia na kuipa support timu yake Yanga Africans. Anafahamika kwa jina la Akili. Akili, uko hapa kwa muda gani? Nina karibia siku tano kama sijakosea. Uko hapa, unaonekana nyuso zako zinajaa furaha kwa kuwa umekuja kupokea wananchi. Tutegemea nini hasa Jumamosi kwa mashabiki wa wananchi ambao habari ambazo tumepata, taarifa ambazo tumepata, wanamiminika kwa wingi mno? Kwanza tunaye msemaji wetu, msemaji wa timu yetu ambaye ni Alikamwe. Naam. Ametujengea confidence ya kuweza kutamba popote pale unapokwenda. Na ametupatia msemo ambao unaitwa burudani nje ndani. Maana ya burudani ni nje ndani ni kwamba tumetoka Tanzania kuja hapa Rwanda. Tumekuja na furaha. Sawa. Tumekuja tukiwa tunatambua kabisa Wanyarwanda ni ndugu zetu. Ni rafiki zetu. Na pia Rwanda ina vivutio vingi, vitu vingine sitasema, lakini wakurungu washajua. Kwa hiyo ni kwamba tunakuja kupata burudani ya na Wanyarwanda pamoja, alafu ndani ya uwanja tunakwenda sasa kupata burudani nyingine, kwa sababu Yanga si kwamba inacheza tu. Inacheza, lakini pia inatoa burudani kwa mtu yeyote anayeitazama. Unaelewa vizuri? Kwa maana hiyo tunategemea kitu ambacho ni cha tofauti, yani tunategemea furaha. Hiyo furaha ambayo imeandaliwa na viongozi wanaipeleka kwa wachezaji, wachezaji wanatupatia sisi. Tukaona kwamba hatuta share, hatutakula, hatutapata burudani peke yetu. Tunao ndugu zetu wa Rwanda. Sasa nitumie nafasi hii niwaombe, njooni mshuhudie namna ambavyo furaha inatafutwa. Tuna wachezaji ambao wanajua kuipambania kwa hali na mali furaha ya wanayanga. Sasa hapa hapa Rwanda, Rwanda ni East Africa. Rwanda ni ndugu zetu. Naamini kabisa kuna furaha kubwa ambayo wataipata kutoka kwa Yanga. Sijui umeelewa vizuri. Nakuelewa vizuri kabisa. Ndio maana muda wote nina furaha furaha. Sasa kwa kumalizia, kwanza tuzungumzie mapokezi. Ulipofika Rwanda, Rwanda kwanza umeonaje? Mapokezi yamekuaje? Je, ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuwasilia hapa jijini Kigali? Mapokezi umeonaje kwanza? Kwanza niwapongeze sana watu wa Rwanda. Cha kwanza ambacho nimekifurahia, Rwanda imejengeka. Rwanda imejengwa. Rwanda ina miundombinu mizuri sana ambayo kiukweli ukija kichwa kichwa umepotea. Ina barabara nzuri, ina mitaa mizuri, ina mapambo mazuri, hadi wasichana wa Rwanda ni wazuri. Alafu ni wakarimu. Wamenipokea vizuri sana. Nina ndugu yangu hapa anaitwa Rujugiro. Rujugiro, njoo bwana, watu wakuone. Njoo bwana. Hichi kijamaa bwana, mshabiki Yanga. Hichi kijamaa bwana kina moyo mzuri sana. E bwana, huyu ni shabiki mkubwa wa APR pamoja na Amavubi. Amenipokea vizuri bwana, kaka jamaa. Usikaone nikafupi hivi, ila kana roho nzuri. Alikuwa na makali sana. Karimu sio. Kwa amenikarimu. Yaani Wanyarwanda yani ni watu wazuri kiujumla. Sijui nisemeje, ila Wanyarwanda ni watu wazuri. Yaani ni nchi ambayo imetengenezwa kiasi gani kwamba kila mtu anaweza kutamani kuja hapa Rwanda. Shukrani.